Na mimi hapa nimesimama hapa sina jipya. Nimekuja kuyafanya yale yale ambayo nimeyafanya kila siku, lakini mwisho wa siku imefika Simbachawene leo aje afanye kazi ya kuwafungulia zahanati ili mpate dawa. Chamtumile oye! Sasa siku zote lazima tuwe wa kweli. Kwanza nipitie kuwashukuru baadhi ya watu kabla sijafika kwa jambo la mwisho. Kwanza nitumie nafasi hii niwapongeze mwenyekiti wa kijiji na serikali yako, niwapongeze wananchi wa Chamtumile kwa ubunifu na mawazo mazuri ambayo yaliwapelekea kuanzisha ujenzi wa zahanati hii. Jipongezeni. Nawapongeza kwa sababu zahanati hii imejengwa zaidi ya miaka 13. Ni umri wa mtoto mkubwa kabisa, na angekuwa yuko shule. Watu nyinyi mmeendelea kuhangaika na jengo hili mpaka hadi leo. Tumia nafasi hii ninapowapongeza nyinyi, nikupongeze mkurugenzi mtendaji na timu yako yote. Nikupongeze sana mganga mkuu kwa namna ambavyo unamsaidia mkurugenzi vizuri kama mkuu wa idara. Ninayasema haya kwa siku chache, mkurugenzi, tumeshuhudia kazi nzuri inayofanyika kwenye idara ya afya, na leo tuko hapa zahanati ya 10 toka mganga huyu amekuja, uko naye anafanya kazi moja nzuri mno. Tukashuhudia awamu ya kwanza milioni 75 ikaja hapa Chamtumile. Naomba mpongezeni sana Simbachawene. Lakini akasema haitoshi, bado tena zimeongezwa pesa milioni 34 kukamilisha miundombinu hiyo baki hii. Naomba mpongezeni sana. Jengo ni zuri sana la kiwango tena kikubwa, linalingana na kiasi cha fedha kilichotolewa, lakini nilichokikuta ndani, sema kweli ni mpenzi wa Mungu. Vifaa nilivyovikuta ndani katika zahanati 9 ambazo tumezizindua sijawahi kuviona. Kama unabisha haya, njoo nikupitisha kwenye zahanati hizo uje uone kama utakuta vifaa nilivyovikuta. Mgonjwa unaweza kupona kabla kule hata hujapata hata dawa. Ni vizuri tuipongeze serikali yetu, tumpongeze rais wetu, tumpongeze mbunge wetu, na hawa wote ndio wataje nao wajipongeza, nao wamehusika kufanya kazi nzuri. Miundombinu hii itunzwe, hii yote itunzwe. Leo tusione mizuri, baada ya muda mchache kabisa inafubaa. Usafi, kupanda miti inayozunguka kwenye maeneo haya, tunzwe hii.